Kwa rafiki yako? Nyanyuka. Nyanyuka twende nipeleke kwa rafiki yako. Hamna baba, nilikuwa kwa Baraka. Kwa Baraka tena? Nilikuwa kwa Baraka ndio. Mama Zara, unasikia? Kwa hiyo wewe na mwanao yako ni yale yanafanana tu. Kwa mnafichana siri hapa, si ndio? Unasikia hili? Sasa kuanzia saa hizi hapa afungashe virago hapo aende huko. Mimi siwezi kukaa na mtoto mpuzi ananiletea uchafu ndani hapa. Baba, naomba nisamee. Nisikilize. Hapa hakuna cha nisamee wala nini hapa. Sawa? Nyanyuka, nenda kachukue mizigo yako nikupeleke sasa hivi. Wewe Masala, sitaki ujinga humu ndani. Kamsaidie binti yako kukusanya takataka zake kule. Changamka. Sasa hivi hapa. Unaleta ujinga. Ni mtoto nampenda, nimemsomesha alafu anakuja kuniletea ujinga sasa hivi hapa. Sitaki upuzi hapa, aende huko. Wewe Masala. Changamka. Sasa hizi usiku. Shachoka sasa hizi hapa. Mchangamke na mwanao huko. Wewe mwanao yuko? Nafika. Nawe tulia. Sitaki ujinga. Sina maamuzi magumu. Nilipenda bila kujua mwisho wake. Leo nalipa kwa machozi. Haya ndiyo maisha yangu. Kila siku ni somo jipya. Nilipochagua moyo, akili ikabaki nyuma. Nilipotoka usiku nikarudi alfajiri. Ndio wapi? Ndio hapa. Bisha hodi mwenyewe. Nitakupa. Ndio huyo? Ndio huyo kafanya nini? Ndio. Sio ndio huyo ndio akafanya nini? Wewe kuja. Wewe ndio huyo? Sasa sikilize kijana. Nimekwambia muda ule pale kama unatetea matatizo. Wewe tulia. Nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki upuzi nyumbani kwangu. Huyu binti utabaki naye hapa. Unielewa? Umemaliza haya. Wewe muda ule pale nimekwambia wewe. Mimi sina nyumba ya wageni huku ndani huku bwana. Wewe muda ule pale nimeshakwambia toka muda. Hapo kwanza nilikuwa nakushangaa unaposema kwanza twende nyumbani. Oe. Ondoka na mzee wako, mfuatilie mzee wako nyuma alikokwenda huko. Kwani wewe kama kanileta hapa? Sio kwani bwana. Bwana wewe utajua mwenyewe. Wewe. Mimi sina kupenda tunaingia wote. Kwa makofi sasa hivi tutakupiga makofi sasa hivi. Wewe mjinga nitulie huko bwana. Baraka. Baraka nifungulie basi mlango. Baraka naomba unifungulie basi. Baraka usiwe hivyo, naomba unifungulie mlango. Baraka. Wewe vipi? Wewe piga kelele hapa, kuna msiba. Watu wamelala huko. Unapigia kelele. Kwani usiende kwenu wewe? Kwani usiende kwenu? Kwani uone kama baba amenifuta? Sasa nione nini bwana, wewe ulipanga mwenyewe bwana. Nilipanga kufanya nini? Ndio ulikaja mpaka ule mdomo. Wewe ulikuwa hujui kama kwenda kusoma. Sasa mimi ningejuaje kama mdomo umeenda? Sio unakuja kulala hapa kwenu. Wewe pita bwana. Wewe pita bwana. Nakuomba. Wewe. Baraka.
Sio hivyo naomba. Dada, sijui yani. Baraka naomba. Yaani sijui. Sasa sikia. Hapo unapiga watu kelele hapo nje. Watu wameshalala hapo. Nyumba kesho akaja hapa. Akajua kama unaingia ndani unalala kwenye kochi pale ulipokuwa umesinzia muda ule. Kesho asubuhi saa 12 kwa mzee wako moja kwa moja kwenu. Sawa. Na inuka hapo. Chukua na hicho kideki chako hicho. Pita basi. Maisha hayachagui njia, wengine wanapitia kimya kimya. Nisikilize, nilijikuta kwenye mapenzi yasiyo na ruhusa, moyo kaamua kabla akili haijapima. Kila hatua niliyopiga ilikuwa hatari, lakini mapenzi hayasikilizi onyo, maneno ya watu yana Nangu kofia hii hapa uende kazini. Sawa ni sawa na nimbalishe basi. Lakini nikajikuta kwenye vita ya hisia. Haya ndiyo maisha yangu, yamejaa siri na maamuzi. Hapa umependeza. Nashukuru kipenzi changu. Usijali, ni wajibu wangu. Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Sawa. Afu mume wangu, samahani na maongezi na wewe. Sawa, nakusikiliza tena. Samahani, mdogo wangu anataka aje. Kwa nini nitaka nikupe taarifa? Ni taarifa tu ya kunipa. Mwambie aje. Sawa. Na ule umemtumia au nimtumie mwenyewe? Nishamtumia. Sawa, mashida. Anakuja lini? Anakuja kesho. Hapo basi utaandaa kile chumba cha wageni kile. Utaenda kumuona matangazo ya ndani. Akifika yakote basi. Sawa. Basi mimi nikuache niwahi dukani pale, maana kuna mzee fulani hivi alikuwa anahitaji nguo fulani. Sawa, mama. Basi kazi njema. Shukrani. Maisha hayachagui njia, wengine wanapitia kimya kimya. Nisikilize. Wifi. Niko tayari nakuja. Sawa, wifi yako nimekuja. Wifi, karibu. Niambie wifi yangu. Nina habari njema wifi yangu. Ile plan nimefanya kazi hata siamini. Maisha hayachagui njia, wengine wanapitia kimya kimya. Nisikilize, nilijikuta kwenye mapenzi yasiyo na ruhusa, moyo kaamua kabla akili haijapima. Kila hatua niliyopiga ilikuwa hatari, lakini mapenzi hayasikilizi onyo, maneno ya watu yananifuata nyuma, macho yao yananihukumu bila kujua. Nilitaka tu Usiniambie. Kwa sababu umetoka kwa Baraka? Nyumbani baba sikanifukuza. Yaani toka jana niko kwa wapi? Nilikwambia niamini, plan yetu itafanya kazi. Sasa unaona tayari ishakuwa wifi yangu. Mtu mwenyewe hata aonyeshi dalili yoyote, kwanza kanilaza sebeni. Kila kitu kitakaa sawa, tujumla tu ushafika kwake. Haya wifi, mimi ngoja niende, nataka nikamwone kwanza mama. Wifi yangu, karibu, muda wote ukijisikia kuja wewe njoo. Haya, kwa heri. Haya, karibu. Haya. Lakini kila kinachotokea wewe unaniambia, sawa? Sawa, usijali. Kabla akili haijapima, kila hatua niliyopiga ilikuwa hatari, lakini mapenzi hayasikilizi. Kani. Niambie BK. Fresh mwanangu, kama kaa. Nyama kabisa mwanangu. Mambo yanaenda lakini Fresh kama unavyoona. Naona mwanangu mzigo unazidi ku tayari. Dogo, si unajua tena nani mtaji midogo hii. Hivi unafahamu mwanangu binti wa nani mzee mmoja anamuita mzee Mnyalo? Binti wa Mnyalo? Ndio.
nani mdada fulani hivi wanamuita Sara Sara umpate mdada fulani hivi. Okay sawa, nishampata. Anakuja kama nyingi sana kununua nguo hapa. Kumbe mimi nataka nitoka, sijui kasema sikokuaga. Nasemaje? Yaani kutoka mume mpaka kiumbe. Na mimi siku kiumbe ndani, si ndio? Mwanamke unadharau sana hivi. Acha ujinga wako wewe, kata makofi. Kwani mimi kosa langu liko wapi? Si nimekuaga tu. Na wewe mwanaume unagubu. Hivi unajisikia kweli? Unajisikia kweli? Hebu nitolee upuzi wako hapa, ondoka hapa. Sio kaniibia siku yangu tu bure, asubuhi tu. Ondoka bwana, vipi? Basi utoke. Hivi, haya ni maisha gani? Na simuelewi kabisa mke wangu. Kwa nini anifanyia hivi? Vituko haviishi. Kila nikimwambia hataki. Hiki nini hiki? Na Mungu wangu na msaidie katika hili. Au ushamuelewa nini mwanangu? Umuelewa? Yaani bora hata ningekuwa nimemuelewa. Yaani kilichonikuta mpaka sasa hizi ninajuta. Kwani ana kasoro gani mpaka unajuta? Sio kasoro. Yule mzee amekuja na binti yake jana, amekuja amenibwagia pale nyumbani mwanangu. Bwana wewe bonge la zali mwanangu. Yaani bila mali unaletewa chombo maskani mwanangu. Unapele wapi mwanangu? Mwanangu sio zali. Yaani unaongelea zali. Pale nyumbani penye sina chochote. Na sijafikiria kabisa kama kwa sababu yule mimi waga namchukulia kama rafiki na mdogo wangu. Hapo nimeshangaa moja kwa moja mwanangu amemleta huko msafari. Kwani umemletaje mwanangu? Kwa mpenzi wako? Mpenzi wangu wapi bwana, sijawahi kuwa na mahusiano naye na wala sijawahi fikiria kabisa kama anaweza kaa mtu wangu yule. Wewe mwanangu yule anajitambua. Yaani licha ya kujitambua sasa nimeshaletewa mzigo. Yaani ule ni mzigo pale nyumbani mwanangu. Mwanangu sijafikiria kumooa. Yaani na kingine kabisa ni sio mtu wangu, labda kusema labda alikuwa mpenzi wangu, labda nishawahi kuwa na mahusiano naye ingekuwa sawa. Unasikia nini wanabikeni? Wewe kubali kuishi naye. Mimi nitakuwa nakusaidia kitu kimoja, yani kila siku mimi nitakuwa nakupa. Mnaongeaga 5,000 maisha yalivyokuwa magumu sasa. Yaani hiyo 5,000 mimi sinakupa, lakini wewe unakuwa tayari unajitafuta kule, mke wako anajua kabisa unapeleka mazao. Sasa kila siku bwana mimi mimi sitaki yani yule bora. Yani yule pale sijui nitamfanyia visa yule mpaka tuondoke. Kwani wewe unajua mimi na miradi mingi, nitakupatia hata miradi ya kule chini. Hata kama ukinipa yani yule sijafikiria kabisa kwa nani. Yani ila basi tu mwanangu. Yaani sasa hizi maisha ya kusema niishi na mke mwanangu. Ule mzigo ule. Usijali ataisha. Karibu mzee wangu, karibu. Asante. Ilikuwa hatari lakini mapenzi hayasikilizi onyo. Maneno ya watu yananifuata nyuma, macho yao yananihukumu bila kujua. Nilitaka tu kupendwa kwa dhati, lakini nikajikuta kwenye vita ya hisia. Haya ndiyo maisha yangu, yamejaa siri na maamuzi magumu. Nilipenda bila kujua mwisho wake, leo nalipa kwa